Assalamu alaikum, lelo ngatifanya ukaimati za shira. Wanakaimati wema unona chai, kafe, nambaju ya uhaju, ben glase. Tibi, ben glase, swafi. Ufanyaze kaimati zinu, nganzao sashe ya lalive. Amjole nga mtia mabakuli. Amjobi hanya telalive tete muhe. Esa iyo nga mjobu jamu ifinihe, muhenti Il repose da kansanu. Wana nutite majamvura. Kamtute majamdo ya mvura. Manala livena majamdo mahaliso afiyo kaifanyi handondo. Ndoto fanyi mavumba yuka kilutetema. Dokudeheli hiyo na mabiani ngambihanya ndondo ndo. Alafu mfini hata da kansanu. Mikobe milia kafe ya sukari. Kamtute sukari njiko kamjoka ujamte na shira umisizoni. Donc ça c'est la rien d'autre sucre nyingi. Alafu mjoja mtena maizena. Maizena joli kwa mbashi komori sha deli. Ikambwa te maizena ze kaimatizo kanjema. Woharizo kaskana tahind. Zoka zoka nduvu, zoka nkavu, zoka vid. Donc mbukuto mikobe milia kafe ya maizena. Bihanye ndondondo. Mbihanya ndo ndo ndo. Haivia, hau mkobe, hau fusheti. Esa yunga tujarite ikombe shanganu. Ikombe shatia ishanganu. Tina ushida ni mwambie ni ze grama, nezi kombe pia tisawa. Shanga mjojo wa urumia haina ikombe shatia hii. Mbimie, ketina ta problem. Mimi nga jojo uka sangramu, shashe kombe shau de sangramu, sepa grafu. Kwa jojo urumia shekombe shau. Alafu nambale vyuri ntiti. Na mbidi ya mkobe ya kafe, kamtuta hendu shahendu, babititi ya levyushimiki. Ntiembi ya njizize ndondo ndo. Katuja renjeze sena mba majamvuhura. Imagine normal ma ikombe, shakamili, shaheli. Na mtuloti hambabi hambabi, manoa inga nuka ijako lazimu ike. Ika yu lazimu ike ama mkata, unga wa mkata futa helila. Kwa lazimu ike nkuhuru, ike nziro. Sayo kamga mfanya uze mabubaheze kaimati kamna utabia. Duga tuma jamvura, ndili na mabiani, nshuni kuombe shakamili. Shanja tria pia, sudoti hambavi hambavi, nila uziza. Ngambihanya undo ndo ndo. Ganzo mbihanya ndo swafi. Ndubihanya umhono semio, shami kumtika umhono mzima kwa ufilme. Njaka ujua ukome nganu tena heportable. Manja ujua udono wakati sudo kome nganu ne kome neportable. Hafa jota mkobe wa mafura wa zeti, mkobe muu wa mafura zeti, ribihanya ndondondo. Mdugu bia kambihanya ndo swafi. Hate mafura nengani wa tanganye ndondondo. Esa yu kabja ribihanya pia, nga ujo finiha. Kuunga uchachi, nga ujo uchacha, nga ujo uzimba. Bien sûr, ka uchacha wa uzimba. Tishartu fanye mazozo wa mamu katafuta helila, eni wakati ya unga ujo hea. Ya bose bon fanyishi. Tisharu fanye mazodo wa mungu katafuta. Taba uchacha dihele. Umuhimu na uto duble. Onu wabu heli liyo wabu lazimu ike juma iyo. Rafu nibihanyao. Alafu nga mkuvreo. Tikadhani mwabiyeli manati parsa mesaji zinji. Ondo nabia kari nga mtongole nga boneza hitu. Ane finhezi ndiza hangu. Zinuti boneza hitu hata. Njajo sputini fanye mungu za uchanku za heliyo. Zinwana mikoba wa mbwa kukuvre shahula. Hezi mbwa shilaze nyansu, nezenzi, mazilapia. Wana mikoba nuko mande Amazon. Kanga mwanzaka mjoko mande Amazon. Unwanue maswafi. Huka zetaipia zokaya. Alafabu tifinye pata baka jofanye shirai. Shirai ikumesha sukari na ikumesha maji. Nando zivimozike sawa sawa sawa. Nambihanya umpavi. Aprenga tujari kazebo ziwo. Ishirashi fungiha. Katula nisha fungiha kwa maa shashi kukontrede. Shazi kukontrede. Mukatua nisi heli hila. Nadwe kesiro godoso. Fikia maa njizi. Ikanjwa maa njizi ya bosebo. Sinuweka mwadu mfanye za huma. Madili nafani. Manati fanya za huma na za tuhuma. Shirasha huma na shirasha tuhuma. Yabuka mwadu shirasha huma na mfanye maa shashi kukontrede. Shazinu. Ganza wiki ya maa njizi heli hila. Bae. Kane konsistansi ya njizi.
Ramonzo njo keshira shifanyishi hanga mjo urenga mbavi amwezi shaya. Shashanko nisha nisha dunga tushwa lishu kwa mbashi kumori. Lendex. Alafu ndo kaze sukari jamu vuri. Kese kari nge vuri hao amwezi zaya hanga mjo na mwe video yapo aboshira shifanyi. Alafu keshira shifanyi hanga mjo ranzi shivu mbavi titi. Sauri bise zekaimatizatu. Zekaimatizatu kwa visao normala mwa flamenji. Hama dili mko ujua. Dela uyo uyo uyo. Alafu zekaimatize iva. Nga jozi toa. Zita mabakuli renge shiraji olele. Wale olele abwe zekaimatisa zifanyi. Abwe zabakido to stere hiya. Mbaji uendo nono. Na mnachai mwema wadziwa. Hau chaya singizi. Hau mnaju. Kwa uhaju. Voilà, recette ya tu yisa nga mbomuka imjibiani. Na mpartaje ze video zangu, na mpartaje sheni yangu. Mone swanza ni wanyu watu ujua, mwaonese. Sheni nungi obure, na mfanye jitihaji mwanyisi hawe nji. Andu pia wa beneficie. Aya, salamu alaikum.